Man instead na nichalia mefunga fude Madridi. Oni pia teacher wa old school na bado na dai ni kufollow. Oh brother ni bazu na leo mono natambua ni Raila solo. Mimi si mayenyewe si waya so kicheza longo nitakumada. Welcome to Freestyle 360 show. Sherezi memochoka, cheza na mboka, uneza omoka Jumulika funga kaloka, mindo na vunjezo padina shoka Teke teke na shika makali, mrazi na piga vibari Nafanya peke adi wakadinali, mbogi mzime na sari Kitu na chukianga nukedi, junatumianga madawazi na pedi Kuna msali ya deadman instead na nichalia mefunga fude Madridi Oni pia teacher wa old school na bado na dai ni kufollow Oh brida ni bazu, nele omolo natambua ni Raila solo Mini stima yenyewe si waya, so kicheza longo nta kumada Jumulika ta school fire, kitu mebaki nkuchoma mashada I'm high above the sky Na bado sijaseti mbichwa Nishatambua Yesu simrasta Ni vile tuwako na dridi kwa kichwa Manzano kedi na mekafunga Meshindadi pide mekosa mbichwa Embeki the base is a party stuff Ndenga kidungi na stones I heard the sarini na capitam Manchegea lugezo na bones Napeleka kali na graphs Kize unitanga Jones Kagenge ni kali ni tough Napiga na VDJ Jones Yeah Yo, ati, ati Check it Yo, sisi ni kambogi tumekuja Tukikuja haba tunawika Manze wote tunikuwika Hapo tru, mangeusu wako fiki tunakula Aichu Yo, iyo mali ni ya Ma, kula yote yote ya kuna ku Ba, kisha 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 hiyo ni Ma, tigyo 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 Ma, tigyo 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 Yo, yo Skiza jo skiza tena Buda di maiti ya najwa mina nena Si base na bado si tena Sauti nyororo kapingu za Kenya Hate away please openda Jota ni kigenya Mr. Kikenya Skizi zipendi mamoshi Juna za chezo pike kishokshok Skizi sitambui matoshi Ngoma zangu zinabebaka tuktuk Supa na detuma doshi Zake zimeshika kwa tuma shuksha Mbogi kakumia zitoshi Kushindana na mimi ongeza 1-2 Haitoshi, haitoshi, haitoshi Ati Mini mrasa mefikisha gredi Wali nshio sitaji madredi Na mangoma napiga ni trending Kinapa nyafinadi maudi wa medi Nisi bonagina fako ni beredi Na sijua takuja kamu izia mapedi Kasi luku wacha ni dunga tu hood Ambia mayonta wajenge mahood MCSK na lipada mbudi ya kaful Mbona taki tupate food Skiza Ngoma zenyu zina bo Nikasha iria zina difa nani Usilize zina yangu bro Jodi bahaju iminu wa nani Niki drill masine kona his Kremi na push kwa sisi ni wezi Kuni disi kitupa napa wish Uliza kausha takushomisi wezi Mini drill king Ask your zing Juzi alikula mabari Alijifanya hita nikateka dota yake na nikamgezia dawari Weni mbrona jiona manganta kukanga Adui kizoza kwa tenje Jai sarimbanga juwanda inga iri Nikamalize yo pienga kwa tenje Adui wa ki Ini ngine moja digital Hakuna nyaru ni mabicho tuza Mexico Na warazi mwache kudunga petiko Jisikizi zenyu si Japani mapatiko Alinifata juni mefura kwa mfuko Kume sido ni mandom na kondiko Ishereiko riet makali na magari Na manganya zikijami wa bebe na misari Adi natamani, shashamani na majani Za jamani, au sikiza mangoki Jukwa chomea tuchoki na mkileto usoro Ni maheta kipodoski After kukubosu, mijudas na kuzima Mbono follow yesu nokati maji ya uzima Kani kuzama, siezi tambua poko Nimezo ya mashashula wezi nishtua na maloko Nina mangoko kwa stoko, mapoko kwa soko Mini sinyate miakafini kwa pia mabiboko Kuwadinya di mapafinzi na nuka masoko Usi certain percent kamboka isha jamen Kila demusha ipi ascent mbono usizame Tupatane next time ni waroge kama hada Unadona jomta Kwa haji mistari wa wamada So meza piti umbezi upate P4 juu Kucheza na mimi wangani K4 tu Adi nifanyo sajari badon koroju Buda we ni mzaina badon na kumianga choju Vile na roga minisha kwa kitaiku Kile mebaki ni kulipa deni za wachinku Mina fuata mahora we badon kukum kum Vakuza DJ Afro na mamoviza kung fu Naga, pita ndani soko ujipate umemuaga Ka ujambao, tukweza komboko Upate unajoto, juu ini moto Pusi iko red, jonga black cool Pusi iko red, jonga black cool Yeah, hey
Miu weka weka, weka pesa kwenye banki kisha na cheka. Udada nimetunga manani kwa maji. Udada ni mini bangi macho nyekudu. Nimegeuza karangi unanijua. Ujiga misi takangi unanijua. Haki miu wanaua mini kamea. Udada ni mima uwa tena kubwa. Nadhani umenijua. So kikudi serikali basi nani anaswari yani ngo mengine kari yani tamu kama sari. So miu weka, watoto kumi na weka niko dry beka. Niko gitu na weka nataka kuteka. Kisha niingie kijamii weka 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 najifanya nina wanasema sina do every show mina wakopesha ngado ama fala kuna kitu wanaweza kanishu niko fiti jo niko fiti kido wanacheza rigi dogo mina cheza rigi so Ngoma ni nguri na chuna kushinda dipanda na leta noma nguri jiji minta wapanga na ni watiaji nita wapasha di mwanze kunyonga rasa umble na ziji shasha labda ngowe jina sasa isiama born again Yesu alishout kufia kwa street sindo kusema nyi labda mkwe kusikia mindo king call me lion kwa hii game so weba doni mto ya dika una seti ndovu nilanza kuharasi nikiwa mono juba doni lizoza mafuthi wa kipiti yanga kwa pivu umble na nini seti joku seti mandom kwa dom before ni pewejia lipatika na menyuri ya ba Ichoka mati. For real. Yeah. Tende dance low, acha tuzitoke zikishika mpaka chem mpaka shoke. Tende dance low, acha tuzitoke zikishika mpaka chem mpaka shoke. Ati oya oya tuliza porojo, brade brade zima katenje. Cheki wola nwe tuliza porojo, brade brade zima katenje. Cheki wola nwe tuliza mudomo, brade brade zima katenje. Cheki wola nwe tuliza porojo, kwazi streetway zimanga katenje. Tulipata na daru nikajifanya piri. Do yangu wa kikuru ikapiti nilipe karo Lakini after chuo huku nijagadi mdaro Pedi waongo aro likushikia uruaro Nasikia lichimba kachachisha kachampaka mtaro Mansiana dai tutengani ya kwe singo Mansiana dai tukembane na stingo Na nimesikia wakikuya kisema na mokingo Kakoro nenge kwa korusi ya diunyange imada Mashada na mapedi wangetoka dinakada Tema na dimples lakini vila na meza jaba Eri ati na chekuwa kunyo ni kakunye waba Pedi wangu waliomoka ikapiti nimiokoka Mangoka na settingi maidhoka kwa mboka Kati oya oya tuliza porojo Brade brade zima katenje Cheki wola nwe tuliza mudomo Brade brade zima katenje Brade zima katenje Dore brade zima katenje Nimedunda na makrash kwenye niki niki dash Na majova wana dance kwenye party waki jump Jeff na kakrash kata wika one touch Jo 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 Warina imeja hatudai mwongozano Mbogi mtu nne wa sita kudombodo Fika kwenye banka city city Seti kata tenje punguza mudomo Ati oya oya tuliza porojo Brade brade zima katenje Cheki wola nwe tuliza porojo Brade brade zima katenje Tende dance low acha tuzitoke Zikishika mpaka chem mpaka shoke Tende dance low acha tuzitoke Zikishika mpaka chem mpaka shoke Ya zima teje washa minje Napenda nduku washa duku Hiyo ruku manze imekubari Napenda uyo dembira dunga Akikuja kwangu zima moshi Kisha kwa kitanda Kanyo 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 Na mkemba na msesa Na kukanyanga manze kimdaro Chekiyo haka manze imepemba Chekiyo haka vile imeweza Niko fiti nimeboeka Zima tenje we washanduku washanduku oya oya tuliza porojo brade brade zima katenje cheki wola nwe tuliza mudomo kwa street wewe zima katenje yo ni bazenga na kimode yati ati maboroti ma maboroti ma kiki maboroti ma maboroti ati maboroti bogi boti maboroti bogi maboroti maboroti bogi maboroti maboroti bogi maboroti Mode alidai ati haba na haba ujaza kibaba na mina dai haga na haga ujaza kinyasa na uyo den aromba sevenya anafa anipelekesha na riena nikisikia katitembeza uko ndani na topoza topoza damoka ndani na ndani na kizi mwaga inje ulijoisi maji ya mbote Mimi ulima na nina lima kajaba deli deli bado mi ulima mama chiki baba mama mini meekwa mi sijaekwa yani mini pro okay
cheki sweetie yo ya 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 freestyle noma ini mama ini functional na kani raps jai force kitu kwa natural kipaji ni god kumitia na sisi mtu makosa nimetafuta lijango extra international nikakosa nimetafuta chumpeze upate b4 juu kucheza na mimi uangani ki 42 hadi nifanye surgery bado ngoro juu buta weni mtaina bado na kumianga choo juu eh vile na roga mimsha kuwa tycoon sakile mebaki kukulipa deni ya wachinku ni bado niko hora we bado kwa kumkum bako za DJ Afro na mamovie za kung fu eh na demo sikuwa ni mkonda na jona za nombosea unigori ya yo haga na iyo haga yako na kuambia ni stro sitaku ni rombosea na matuwa yo ni stro siku kadeli mkula wa mama siku kibasi minapika nikipika sana tunadishi word baki kuja word tunadishi pamoja cheki ni mama pamoja na baba huku story ni kitu kitu apewe kitu chuma kwa kitu chuma kwa kitu chum ati chuma kwa kitu kama manze hivi ni kupekawe kwa kiti chuma manze minta kupea kwa kiti utocheke manze useme noma hini noma hii bogi manze haitaki jinga haitaki wase ya hii kitu manze hini kidungi niko area manze na waloga loga itawadunga itakusting we ati chuma minta kudunga na utavimba sana chuma yo ni kamimba si ati ni kitame nimekupa yo Sikiza ngoma kora soma hii ni functional kani rap si ati jai force kitu ni natural kipaji ni god kutupea na sisi ni from makosa tumetafuta ligi ya kitu na national tukakosa meza pitumbeze upate b4 juu kucheza na wifi buda ni key 42 hadi tufanye surgery bado koro juu buda we ni njana bado na kumianga choo juu sami chuma kula chuma nilipata na daro nikajifanya peru do yangu akikoro ikabidi nilipe karo lakini after chuo huku nijengadi mdaro pedi waongo aro alikubaiya uruaro nasikia lichimba kachatisha kachadi mtaro maasiana dai tutengane akwe singo jiusiana dai tukembane na stingo na nimesikia wakikuja akisema na mukingo kwa korona nje kwa koro si adi unyange imada masada na mapedi wangetoka dina kada tema na dipos lakini vila na meza jaba heri hata niache kuwa kunye nikakunye wa ati chuma kula chuma kama ni chuma basi chuma noma kama ni chuma ina chuna sana hakuna kunyonga nyonga na remis cheki huyo maze pasua taboa kabisa taboa hadi apate kamimba kula chuma mushkwali sijali jupia jali haijali talanta kwa jalali so kwa roga ni kibali mistari nazo kali zinashindadi wa kardinali moko makali kuandikizi ngoma silali talante imekuwa mavela juu mziki haina hela ona sahi masela bado naifanyanga kapela yo tunaifanya kapela mamudi ni wengi sisi wote ni rinde ya mbugi cheki sisi ni maburu buruti buru buruti kula chuma kasawa bro kuja tuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Sam FB unaweza nipata pale Sam Sami but aje nilikuwa nikasawa nini naenda kufungua tu leo unaweza nipata hapo hivyo Sam Sami pia niko na mask na niko na macho za nini hivi vampire hivi so good so make sure umesubscribe hapa nitakuwa naweka links za wasanii wote hapa chini so make sure una subscribe una follow back una support thanks for watching kibazu kutoka Ndomba mimi naishi Ndomba lakini mimi si Ndomba eh unacheki eh mimi si Ndomba lakini naishi Ndomba lazima
lazima utachachishe, lazima nchachishe usikie. Alafu ukidai kunipata, naitwa Moses Kamindu FB, alafu niko na bro ya mie anaitwa Samsamia, hadi unaweza msaka. Poa au so pia tulikuwa na wewe na huku, tuambie jina yako, tunaweza kupata wapi, Facebook, YouTube, kitu kama hiyo. Huko hapa hivi majina, kwanza naitwa Steve Junior. Ukiandika Steve unaandika Steve alafu JNR hapo hivyo. Unaweza nipata hapo hivyo Instagram, Facebook bado Steve Junior hivyo tu utanipata. Hivyo hivyo mdogo mdogo. Kwanza nipigie kapela. Acha nipigie kapela. Stop hiyo. Umeona leo tumekuwa na wasanii wanoma wanoma. So make sure you subscribe hapa chini Eli Mwanzi official. Show yetu inaitwa Freestyle 360 show. Every time tunaenda kila mahali, tunasaka wasanii tuna bring up hapa kwa show, wanajileta. Tunasaka mabaruda kila siku. So make sure you subscribe, support your talent. And in case unaweza kuwa mtu anajinao vizuri kimfuko, unaweza promote hawa wasanii wetu kwa studio. At least wakuwe na ngoma yao, at least kuna venye unaweza wapush. Hata ukiona ngoma yao ijadu vizuri pale internet, unajaribu kwa promote, una share, una subscribe, una comment, una pamoja jo, subscribe hapa chini.